Guys, leo imekuwa birthday ya Aida Odinga. Aida ako 7th floor. Ameanza kupanda 7th floor. Sasa baba amemuimbia during the birthday. Na hivi ndio baba, Right Honorable Raila Odinga ameweza kuimba, usikie. Nyarandwende. Happy birthday my dear Aida. Nyarandwende. Happy birthday my dear Aida. Guys, so umesikia venye baba ameimbia Aida Odinga, na baba ako Lusaka pamoja na ndugu yake His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Maybe Uhuru amemsaidia kuimba. Alafu a lot of people across political divide wamewish Aida Odinga a very very happy birthday. Hata uwezi jua hawa watu wako na zile mfurugano wa kisiasa. Kumekuwa na Millicent Omanga amemwish mama Aida happy birthday. Moses Kuria amewish mama Aida happy birthday. Reverend Lucy Natasha amewish mama Aida happy birthday. Rais Uhuru Kenyatta amewish mama Aida happy birthday. Murkomen amewish mama Aida happy birthday. Babu Owino amewish mama Aida happy birthday. Anne Waiguru Mijimiji amewish mama ya baba au Aida Odinga happy birthday. Kate Waruguru Laikipia Women Rep amewish Aida happy birthday. Na watu wengi wote across the political divide wamewish mama Aida happy birthday. Lakini guys, si mama Aida akiwa msichana during those days si alikuwa anaweza? Wewe unasemaje? Si aniweza? Si baba anajua kuchagua basi? Si baba ako dio? Guys, Guys, thank you so much for watching me. And if you haven't subscribed, please subscribe. Me naitwanga Christina Chieng.